Allow me to bring my wife, Reverend Joy Benson. Aje hapa awasalimie. Kwa sababu alikuja pamoja na mimi na amevaa vizuri. Kuna kakitu kaklipu kaatuo likanasemanga soya hiyo sauti. Sasa wasoe hiyo sauti. Praise the name of the Lord. She is very beautiful. Na ninampenda. Na mke wa askofu wenu amefurahi. Kwa hivyo nataka awasalimu. Karibu. Thank you so much, my bishop. Adwagitho guri, mwathani agocwo. Mwathani agocwo rege. Ndake na gucoka guku. Twatungataga haria APC Kifia. Na ni mwanya ndete na maguite ta kairitu kanyu. Ngai wa moyo murathime. Hamani toma kwa jeta guo. Reverend Joy Benson, dugataga korea JCM headquarters, Ruguru wa Maguta, ma His Eminence, my bishop, Bishop Ben. Bena maudu mege makuga, dei wega, but I really, to Pastor Julius, God bless you so much. And I'm praying this altar, nekobirele rea gai, nekorore ikirathimo itora inerele rea githoguri. Warathime goro nyige, na honie danyige. To JCM members, gaiwamo ya marathime negoto nyitirira, negoto eda. Regardless the situation, you stay here supporting us. God bless you so much. And emwedete. Amen. Watoto wetu hatutaki kudanganyana. Hawa kututuma salamu. Lakini kama wangekuwa anajua kusema pelekeni salamu wangesema. Kwa hivyo tumesemea watoto wenu wetu mpokee salamu za Opa, mpokee salamu za Hansen na mpokee salamu za June. Mumepokea. Kwa sababu koroni mangi hoti na kutuwele na mwakinya kwa mtu alegei. Nila mwakinya miaka yaku gani edikahe na niajage mweo. Na kwa sababu nikishika microphone, nyonaga numbers siya online siya jia kwa bata. Deda kuirado wa online maikare hau, dina gitagado. I have a very powerful statement to make, but I will make it after Bishop Ben speaks. Na kwa hivyo kwa nafasi hii, I know my brother Bishop Ben anaenda amekuja hapa kwa sababu ako na conference, but if there is